Nzuri. Hiyo nyanya ni how much? 5-5. 5-5? Yeah. Oh, napata nifunge ine. Sawa. Neza toa sombili hapo. Kwaza niingizange hii line hivi. Nione ni aje. Agent ni gani hapo? Sombili. Ah, 65. Sawa. Lakini maze next time msijaribu kufanya hivyo. Sawa, imeka? Imefika. Au sawa. ID ni 27. Mm-hmm. 27. Hamu imeisha na hapo. Hebu nikuulize. Uko kwenye umetoka ndio food umeona ya maana unaweza leta kwa hii nyumba? Ah, sasa hii si ati food, ni food hivyo vinafikiria. Hii ilikuwa ni surprise. Surprise? Yeah. Surprise nyanya. Hii ni Valentine nyanya gift. Nyanya nimejaza hapa kwa draw. Si unaona na maji na nguo yako? Fanya hivi, beba hizi nyanya, urudi kwenye umetoka nazo. Unaona? Appreciate hii. Na appreciate nini, ungenibaia kitu ya maana. Ungenibaia kitu ya maana ninge appreciate. Yaani wewe kuna kitu try appreciate? Nini na appreciate? Nyanya mimi, shilingi 10 ndio umetoka huko kwanza uko anonibaia. Kwa nini umetoka watu wanaletwa vitu za maana unaona unaletwa. Yeah, appreciate gift hata kama ni kitu kidogo, unaona? Mimi sijapewa gift yote. Wewe mimi nimekukumbuka. Unaona? Appreciate, wacha complain hapa kila wakati. Hey. Yo, kuna jambo liko ananifuata hapa. Ah, mtu wangu. Hai. Ah, usikini wewe tena man. Ah, full jeans mwenyewe. Yaani umefika nyuma yangu mzee. Bana. Hata mimi ndo nataka. Ana zenge ma red red hapa ma Valentine bana. Hapa mtu wangu zake na jiandaa. Nimewahi bana. Kuja kuuta na rafiki yako alikuwa anafanya sana. Nyumba. Ah, tushacheza hiyo maneno iko kweli. Bado nafuatana na bwanangu. Ah, si mambo ya biashara tukimalizana inakuwa sawa. Hebu fanya hivi, toka. Toka. Ninachomea Valentine na. Nimesema toka. Kuna maswala. Wewe si nituliza hapo nje. Haina noma. Yaani tuwe bwana hapa. Ile story bana nipige hapa. Ni wale maadvice wabaya wa kurekebisha watu. Unajua hata kubali ushawe hapo. Rudi hapa. Wacha nikuletee maji kidogo. Upige passport kama tumeendelea busy ya kitu. Haina noma. Ndio. Mbio bana. Wacha nikuletee maji kidogo. Sawa. Hapo. Bitte. Thank you.
Uko fresh sana. Uko fiti sasa. Au utaki mafuta niki. Mimi niko sawa. Kweli. Sasa fanya fanya bana tuvuke huko bana kwa ile biz. Huko kwa kitu sio? Bana. Wewe waje nikide jeni. Juu mtu akona mazirani. Alafu si alafu tukubile ile biz. Sinikeremka sasa kwa hiyo ile ni doyo. Bana chap chap bana chap chap mbio mbio. Waje waje waje. Hey bro, kuna kitu ambacho hivyo basi nataka kukwambia. Yaani nikakuwa mgonjwa kabisa. Nikakuwa hata sijiwezi. Mose rafiki yangu akaamua kunilagai baada ya kumsaidia hivyo basi na wakati ambao niko katika shida naye akawaweza akanisaidia. Baadaye madaktari ndo hao matapeli. Matapeli. Mzee kijisindano sijui ni cha ng'ombe ama nini. Kwanza hata hiyo sidano nikikumbuka bana. Kai kai kai. Lakini nakwambianga Mungu ni wa maajabu. Na hiyo siku ndo nilikuja kujua kwamba hivyo basi Mungu ana sababu kubwa ya mie kuwa hapa. Kwa sababu hapo hapo ushaeva ona instant miracle. Hapo kwa hapo nikapona. Nicheki. Na ikakuwa kuna hiyo siku ambayo ilikuwa inafuatia. Siku ya kuamkia leo sasa. Nilikuja nikaota. Na siwezi nikapangulia ndoto. Nikaota nikijiona nikiwa evangelist. Nikiutangaza ukuu wa Mungu. Na honestly haufai kukujulia mbali kwa basi mambo ya Mungu. Mimi sasa hivi hapa. Aya. Acha mchezo. Si mchezo bro. Na ndio uje niko serious. Hebu nisikumie Biblia yangu, mara hiyo hiyo kazi ianze. Acha mimi nijipange. Jipange. Jipange mari. Nisikumie hicho hiyo Biblia. Nianze sasa huduma officially. Mhm. Wewe tutaonana. Salamu sasa. Hata funda kulia. Idhaa bana. God first. God first. It is better first to be fed spiritually than to rather than to be fed physically. So brother, majaliwa. Sawa. Safi. Hiyo food yote ni yangu ama? Ah, sana usijali. Yaani hiyo tu hapo nitakuja kula baadaye. Haya. Jose. Hello. Niaje. Ai nda kusawaje na uliniahidi utanitafutia kazi. Hata ndio maana nakupigia kai uko busy sana. Ah, siko busy. Unaweza kama kufanya ni akisikupeleke. Ah, sai. Sawa, acha tu nikamtu sai sai. Poa. Ni sawa, acha nikam. Aki thanks. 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 Hata umefanya vizuri kuenda, sasa inaweza toka sasa. Wacha nikuwe kwa bedroom, nikaye nini smart naweza kuchukua. Wacha nienda. Kuna maskini unaenda kuchukua kura ni? Hivi sasa wewe, ukiniangalia hivi kama mtu anaenda kuchukua kura. Na hivi leo nimefunga duka yangu niende nichukue nini kura mapapa mapama hivi? Kura at least. Okay. Naenda. Ule best yako Jose. Ameniambia atanitafutia job. Sasa amenipigia simu ameniambia niende interview sasa hivi sasa. Hata ndio anapiga. Tushakuzoea na kuharibia watu majina. Aya. Au niamini? Tushakuzoea. Hata ndio anapiga. Okay, sawa. Wewe ndio utakuja kuniambia jioni. Hello. Ndio mimi nakaa mko wapi? Nateremka stairs. Hey. Yaani huyu jamaa nilimwambia tu ni kole tuna na mistari za kunini, eh? Akachukua advantage ya kuni akumdanganya. No no anda. Naona alikuwa ananiambia ati oh, mcha na kochini, eh? Hata si type yangu, eh? Hey. Hey. Sana fikira atamtoboa, si ndio? Hmm? Atamtoboa. Kwani? Hmm? Anafikiria mimi sina mistari. Hata zile zangu, nataji nini?
Nisa jaribu 1, 2, 3. Nana joto obviously. Hawezi kata. Anyway, wacha pia pia jaribu. Yaani mtu akiokoka inakaangalili. Yaani bro anaweza okoka. Hata sinjaamini. Bro aokoke. I love your story yangu ya mawoka. Yaani anataka kunikatisia lakini mimi lazima mimi niuze hiyo kitu bana. Najua sina do. Kama yeye ameambia ataenda kwa picha pale wataenda wakamu, yani hao watu wake atakuwa na ubiria wanampea do. Sio atakuwa na kama na do. Mimi niko msoto. Ha hizi. Kwa sababu hiyo Kristo ni kule gari yangu kwanza. Sasa wasi wanakuja kufanya nini? Wakati mimi nataka kukula chakula yangu na mtu anakuja ya wezi onja. Hii lazima nifiche. Hii food yake si ati si tu kwa hapa ndio. Si food yako jamaa ni kama ako njaa sana. Si atutaki food. Si biashara imetuleta hapa hivi ni kwamba unakumbuka biashara ya Mose ile kumetostoa ile siku tukaenda kwa bro. Nacheki. Ile busy ya bro tunaona sio nakumbuka. Oh ile ya Mose. Hiyo sasa. Sasa ina nyasa hata nimekumbuka. Manze mmekam the right time manze. Hata niko karibu ni saa hiyo. Umehusau vinyo jamaa alikufanya? Eh manze. Umevuliwa ameenda na do ya bro. Sasa niambie kwa check in. Tunamwendea na ubaya sasa. Hakuna quest time sai. Ndio. Sasa ndo tunaenda ama una manga ama ndio twende? Ah zima zee. Si unakula tu. Unakula tu ina noma. Si tunataka doni ya pesa. Tunakula kwenda tumuande mbio. Sio unajua marufu zake? Eh hizo natambua vizuri ile hakuna. Haina noma. Wacha tusikizane. Je, mbona cheje unioneje? Ile round nyingine unajua jamaa. Sababu ametukanja. Sasa mtu wangu, sisi tunaenda pale hivyo. Tumepata tukifika pale hivyo. Ile kitu tunapata nayo. Tulia kwanza. Tunamvua kila kitu. Wewe ile kitu tunatoka, basi tutagawa. Nana. Tutagawa ikuwa. Lazima tutoke na mahesabu hapa. Kama ni nguo tutamtoa, kama ni doa tutakuwa nayo, mtongo raundi, usituchuje vinyoni. Ah, lakini lazima niwapee manzee. Lazima niwakaje. Lazima unajua kutoka hapa yani. Unajua? Wewe tuishie ufundi wako wewe utakula. Wewe si unajua kitu unachokimpata ni eh. Sawa. Eh manzee. Wenda ange bwana. Au si mtu amekula kula majizi. Ah, hawezi. Sasa ndaonge. Ndaonge. Asiye basi. Asiye kele bana jezi juu. Hata hakuna kitu yako nayo manzee. Kele. Duka bwana aone ugonjwa. Dugu zangu, ni vizuri tukapata kujua ni nini ambacho kinatustahili.
katika haya maisha ambayo tunayoishi leo hii. Unaniita ndugu yako? Mimi sio ndugu yako. Na hata mimi sio ndugu yako. Wala mapaza kama wewe conman. Mastori yao hata ni tulima. Mimi sio mfuasi wako. Hata kabisa. Ukupei za kitu. Malezi nitoka ni. Ewe, what's up? Ah, ni jamaa. Ni jamaa. Sasa tufanye ni hivi, tufanye ni hivi. Hebu tu mtime na hapa hivi. Hebu tujisunde kwa hiyo ukuta, sawa? Hebu tulia hapo kwanza. Sawa. Waje tuliinge hapo. Wewe, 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 w